Amen. When I walk in the back of the land, where you think I want to shoot at the end, my wife is a little where we go fire was a battle when I talk over. Mungu anasema kwamba mtumaini Bwana ukatende mema. Zaburi 67 naye atakupa haja ya nini? Ya moyo wako. Sio haja yangu mimi. Haja yangu mimi dada yangu ilikuwa uvae batiki, lakini haja yangu wewe umevaa jacket, umevaa kila kitu ndivyo ulivyotaka. Hatuko kwenye kambi ya JKT. Tuko kwenye Freedom High Square. Sema amen. Kila mmoja ana uhuru wake kwa maana Yesu ametupa uhuru. Nisikilize wewe ambaye umekandamizwa kiakili. Mungu atakupa haja ya moyo wako. Alafu anasema kwamba kila mtu atakula matunda ya kinywa nini? Chake. Hautakula matunda ya kinywa changu mimi. Sema amina. Hata nikwambie uwe tajiri ukapate kufanikiwa, haya hayatafanya kazi kwako. Lazima ule matunda ya kinywa chako. Unaposema mimi ni wale wale, na utakuwa ni wale wale. Ukisema mimi ni wa kushindwa, nitakuwa ni mtu wa kushindwa. Hebu anza kuona dalili za wewe kuwa milionea ili uweze ikatimie kwako. Mtu mmoja sema amina. Anasema utasema neno, utasema nini? Neno, utasema neno, analeta fanyeni, na litatokea. Na wako watu wengi ambao waliosema neno na likatokea. Wewe unangoja hivi mpaka Mungu aseme, anasema ndio, amina, ngojea Mungu atakachosema hoya, akinyamaza haya, yatakushinda. Kwa sababu wote watu waliofanikiwa kwenye Biblia hawakungoja Mungu aseme, ni wao walisema alafu Mungu akatimiza yale aliyosema. Tatizo lako mwaka mzima umngojea watu waseme, ndio maana umekuwa ukiyumba. Na wakati mwingine ukijaribu kwenda kwenye makongamano, maombi ya nyumba kwa nyumba, ukizani utapata msaada, kumbe Mungu anataka chembe ya mbegu ya uzima na mafanikio itoke kwenye kinywa chako mwenyewe. Utasema neno, sema amina. Sasa wewe hujasema neno lolote, tutote kimya tu, unangojea fulani aseme, unangojea fulani aseme, Mungu aweze kutimiza. Kwa maana yeye anaangalia maneno yako, anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Nasikia anointed, somebody say amen. Nasikia utasema neno. Hao watu wote waliotangulia, mfano Ayubu, mpaka uponyaji wake, sio Mungu alimwambia kwamba unapona bana. Ayubu pamoja na yale mateso yake yote na maumivu yake yote, alisema mimi najua jambo moja, mtetezi wangu nini yuko pamoja na mifupa hii, lakini nyama zitaota. Na neno hilo Mungu akaliheshimu, ikaenda kutumia mtu mmoja aseme amina.
kuombewa na kufika mpaka kwa Mungu ndo unajua. Alafu mimi naongea kuna shida nasema nasema neno leo nasema neno. Mwambie ni hapo sema neno. Akasema kwamba jua ni salini. Lisimame. Hii siri lipo ipate kasema ngoja niombe watu wangu na nasema Mungu asikuta kama utamka. Unakwenda kutumia katika siku 16 hizi. Nakwambia leo ni shida na pressure na mambo yote. Na kufa utakufa. Amen. Nasema utakufa. Amen. Wote waliokuwa wajanja wanakwenda kupokea ndikio. Mtu mmoja aseme ndiye. Joshua akafunga akili. Alafu kwa mwingine alikuwa amechanganyikiwa sehemu. Wakati nyuma kulikuwa na wamama wajawazito, watu wenye shida za aina mbalimbali, watu wameoteshwa na mbalimbali, wote walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Musa akaangalia, wote wanamlilia na wote wananung'unika. Hali ilikuwa ni mbaya na ya kutisha. Watu wanamlilia Musa kwa nini juu? Mungu anaangalia, Musa anaangalia mbele, bali anaangalia nyuma huku. Hivyo akasema potelea mbali, mtaropoka neno, sema amen. Sitaki kusikia sauti ya Mungu, nina kauli. Akasema msiogope, simameni tu. Au mnaona, amtaona tena nini? Mimi nakuambia na Mungu atamkana, alitamka yeye. Alafu Mungu akatimiza. Amen. Tatizo wewe unatamka. Ndio wana pressure imekaa, moyo umeinama na utaondoka. Na ukiondoka Mungu anakuuliza kwa nini umejiua? Lazima utakamatwa kwa mpengele, usijiue. Baka Yesu anasema kuna jambo gumu nisiloliweza. Nitwikeni fadhala nini? Wewe bado unabeba, tunabeba kwa ajili ya nani kama sio mtoko kwa nidhamu? Nitasema neno na Bwana atatimiza. Hivi nimeongea na mtu mara mbili. Amen. Nasema nimeongea na mtu mara mbili. Amen. Amen. Akasema neno. Na nini likafanyeni? Likatimia. Shinda kumishi na Benego. Mfalme anawaambia kwamba lazima mtakufa, lazima muiname. Kama mtakusudia mtakufa kwenye tanuri, anasema tuna haja ya kubishana na wewe. Mungu tunayemtumikia atatuokoa na mkono wako. Hawakupata taarifa yoyote kutoka juu, bali wao walikuwa wanajua huyo atatimiza tu. Mungu tunayemtumikia atatuondoa na mkono wako. Na wale hawakugeuka kwa ile Yosema tumetamka nao, walisema neno na Bwana akatimiza. Shida tupu. Shida tupu zimekaa wapi? Kichwani. Na kwa mchezo huo, nakwambia utabeba mchanga, utabeba futo, utabeba anointi, utazunguka kumbe mkomba ni wewe utamke. Amen. Tamka. Shida mishi na Benego anatamka. Anaambia Benego katweza usisumbue kwa ardhi yako hiyo. Meliona na mamlaka tunayojua kile Mungu tunayemtumikia atakutoa na mkono wako. Mungu akaangalia juu sema amen. Akacheza alafu anapelekwa wakaingizwa mpaka ndani ya nini? Ndani ya kaburi wakaingizwa mpaka ndani, lakini hawakupiga kelele. Ndio mshamba usijaibishe. Hivi nani haya maombi ya uombe wanangu na wewe wanasema na neno linasimia. Sema tangu siku za Yona mbaya zake mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wewe una nguvu, una maombi ya kubebwa kaza, una maombi ya kushoto ya hebe nuru inakwenda kumdanganya na bure. Sema neno Bwana atimizi. Amen. Shida mbisha leo wakatupo kwenye tanuri la nini na wakatupo wote wote wenye wakatulia pale watatu wakatupo. Akatokea mtu ngapi? Wanne. Ili kutimiza Mungu analiendeleza neno lake. Palipo wawili watatu, mimi nini? Nipo. Ilibidi alitetea neno. Akaingia ndani, akazima mambo. Unaweza ukaona sehemu gani ulikuwa umeuharibu mwaka wako. Na huna sababu yote ya kunung'unika, inabidi lazima umshukuru Mungu. Mama yule ametokwa na damu kwa muda wa miaka 10 na ngapi? 12. Amehangaika katika kila tiba imeshindikana, alafu akapiga mahesabu akajua yule jamaa ana mabodi gani yule, siwezi kuingia. Lakini akasema nenda, nitakwenda kushika pindo la mavazi yake na nitakuwa mzima.
sita pindo na ngome katumia utasema neno na Mungu atatimiza. Amen. Sika kuna mtu naongea. Wewe ushinda. Bebe mtoto wako mpaka Mungu urende hivi. Mungu ndio anataka machozi yasikie. Wewe sema neno na yeye atatimiza. Amen. Ah, maomba machozi yanajua manuniko Mungu anamchosha. Alivyo samani haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani kwa Mungu, unajua yule atakayekuhurumia, atakayekuhurumia ni watu wa siasa na wa Samaria wema. Lakini Jehova Shama angalie mtu anayekuja bila kulia, angalie moyo uliovunjika na kupodeka, alafu aliyetamka vema kwenye kinywa chake. Wanafunzi Yesu alielewa siri hiyo. Wakasema tufundishe kusali, akawaangalia na kwetu nikitoa siri zangu zote wachovu wao wataingia. Na akaambia tuseme baba yetu yule mbinguni na kutukuza hapa fumbo alafu akaligusha hewani. Akachukua fumbo akaligusha juu. Ili wajanja ndio walitafuta ile fumbo. Huko akamwambia sori baba yetu yule mbinguni afuko anasema kwamba mgomba nani japo saa moja. Baba yetu yule mbinguni anachukua saa nzima. Kuna siri bwana. Ni wajanja tu. Wewe umechelewa kwa sababu hujatamka. Uliyotamka yote ni ajabu. Kwani ulisema mwaka huu nitakufa? Kwani ulisema nimezaliwa kwenye ukoo maskini? Utajuaje kwamba wewe ni tajiri kama hukutoka kwenye ukoo maskini? Utakuwaje ushuhuda? Yesu alitoka kwenye hole la ng'ombe, baadaye akawa mfalme wa nini? Wa ufalme. Yusufu alitoka kwenye kuchunga, sema amina, akawa waziri mkuu. Daudi alikuwa kwenye kufuga ng'ombe, anawivi, baadaye akawa nini? Mfalme. Wewe unataka vitu vya juu juu tu vya haraka haraka bila kupita sehemu. Umeshindwa. Mimi nataka katika kumshukuru Mungu kwanza, ujitambue, ujitamke neno la maana la kumgusa Jehova. Sema neno. Yeye yuko tayari kunitimiza. Oh, watu wameniangusha. Hivi tunaitwa usijaku watu kuangusha. Wewe tamka neno na Bwana atakutimiza. Usikwambie fulani akutamkie. Haleluya. Ndio utakwenda Ulaya, utakwenda Ulaya. Ulaya utakwendaje wakati alipo ndani mwako? Wakati una mpango kwenda kikoloni. Tamka neno ili liweze kutimia. Usitunganishe. Amina. Wewe angalia hata watoto wote ambao wanaosema kusema kwamba nataka niwe daktari anakwenda nini? Kuwa nataka niwe kitu fulani kwa, lakini ndio sema unataka kwa nani? Hata sijui itakaposhukumika tu ngoma hiyo. Tamka neno nalo linakwenda kuwa. Amina. Yaani hili ninalokueleza lina nguvu kuliko ilizi ya ukoo wenu. Sema amina. Lina nguvu kuliko mizimu. Mtu mmoja aseme ndio. Utasema neno nami nitalitii. Nisa. Sadaka yako imefika mbele za Mungu, kila kitu imefika na mbegu zako zipo. Mungu anangoja tamko. Uwezi kuwa mvivu kwenye matamko. Maana bado ni leo kusema mtu atakula matunda ya kinywa nini? Na hivi vitu watu wao viangalie. Kwa sababu waumini wengi wao kipiga wanapenda kwenda kwenye vitu vya juu juu ambavyo vitakukamata wewe kutimiza matakwa yao. Lakini sio kutimiza matakwa ya Jehova. Kwa sababu sio kila anachotuzungumza mtumishi kina uhalali. Kina uhalali kile unachokitamka wewe. Amina. Je, hasa alikuwa ni mtumishi wa Mungu? Je, hasa alikuwa ndio ni mtu ambaye ni mrithi wa nani? Wa Elisha. Walikaa na Elisha muda mrefu. Wakatembea na Elisha kwa muda mrefu. Sio kwa dhana ya kaja, alafu nami nilipokuja wakaendea vizuri. Kuikata hiyo alizi Nama ni akapona. Alipopona Nama akaja na sadaka yake ya shukrani. Elisha akaikata. Kwa maana aliona ndani ya ile sadaka ya shukrani kuna maringo. Na yeye alikuwa anataka kwamba kwanza aninyekee. Sadaka yako Mungu aweza kaichukua kabla moyo wako hujakaa vema. Lakini leo si atupimi mtu akileta tu ngoma mbele kwa mbele. Lakini Elisha alikuwa na uwezo wa kuangalia ndani. Akagundua huyu Namani ataanza kulinda kwa sababu ya hela alizokuwa nini. Akamwambia huu sio wakati wake wa kubeba mzigo. Toka. Nenda na yule baba. Namani akachukua mazao yake na kila kitu akaenda
ulikuwa sio ile madafu, ulikuwa na dhahabu, ulikuwa na rubi, vitu vya thamani. Akaondoka nayo. Akatokea mpambe mwana maombi mwenzake, mtumishi wa Mungu, mtenda kazi pamoja naye, Jehas, ikamuuma. Ukiona mtu wa Mungu huko mitaani watumishi wanajidonga na umia kwenye hela, unajua tunajea sababu wako mpaka leo hawajafa. Hilo umemalisha majina kule leo, sema amena. Amen. Jehas akakaa kati ule mzigo, akangojea tap. Jamaa ameondoka amefika pengine Kisongo au Mtombo. Jehas akafanya akamfuatilia na farasi mbio, maana anataka kulikuwa mwendo. Afu namna alipoangalia akaona vumbi, mtu anakuja nini? Mbio. Hivi mnanifuatilia? Akasimamisha, akasimamisha kwa akasimamisha anasema, "Vipi? Kuna tatizo lolote?" Akamwambia, "Kuna tatizo huko chini ya maji." Lakini mlipoondoka tu wageni walifika. Mtu yeyote ambaye anachukua hela kwa muumini bila mpangilio, huwa kwanza anasema uongo. Mzalo wa kwanza mbona atakufa? Kuna kifani ndio pale. Hapo ndio kuna hili na mzimu wa babu yako. Mzimu utawezaje kusumbua mimi wakati mimi nimeibeba sanduku la agano? Huko tu. Akasema ya kwamba ulipoondoka wageni walifanya nini? Walifika. Kulikuwa na wageni nyuma kule. Point ya kwanza ya tapeli yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu lazima atazunga vitu fulani. Kiuno chako hiki kuna sadaka fulani ya kuitoa mwaka fulani. Ule ni uongo. Mungu si mchovu kiasi hicho. Yeye akiponya amefanya nini? Ameponya, na hayo ndio shida yatakukamatia uko mbele. Yeye si mtu maisha na si dhaifu. Jehas akasema kuna wageni wamekuja. Hata bwana wangu amechoka. Ndio mgeni ndio kwambia bwana amekuja hapa. Yale mambo yanashika bwana. Maboya amenituma kwa maana anahitaji kitu fulani kutoka kwako. Vitu kama hivyo vitaendelea kwa Yesu arudi. Usipokuwa mkevu utashinda. Na wengi wenye kuchomolewa hela ni wale ambao hawajui maandiko. Usinipele kwa huruma, sema amen. Amen. Na watu wa Mungu huwa hawapendi kuambiwa ukweli. Vitu vya no, mimi nakueleza ukweli umalize kwa salama. Ili katika kila sehemu uliyoumizwa unakwenda kusimama upya. Mtu anakuambia sio kuna dini, nimekuja kwako dirishani, ninakuvizia kwa maana dirisha lako hilo ni mbovu, usifoe dirisha mwanangu. Ili nikae dirishani, Yesu yuko ndani mwako wewe. Wewe umebeba sanduku la agano. Mimi na sawa na Yesu ndani yetu ni mkuu kuliko yuko nje. Biashara yako itafanikiwa. Watoto wako watafanikiwa. Maisha yako yatafanikiwa. Sema ndio glory. Anatembea na nabii mkubwa kiasi hicho ambaye anategemea kubeba mikoba akachukua fedha ya aibu. Na ndio maana unakuta watu wengi hata kama ni mtu wa Mungu akizoea kuchukua fedha ya aibu atachukua, atakuwa nayo, atavaa suti, atafanya nini, lazima atapata ukoma kama sio moyo wa miguu, kama sio miguu wa mawazo, kama huo uchimjiwe, lazima kuna issue itatokea na hawezi kudumu na mafuta, kwa maana mafuta lazima yanyamaze. Watu wao hawafiangalii. Hivi naongea na mtu mara pale. Sasa leo nataka kueleza. Sisemi kwamba ujitabiri mwenyewe. Nataka utamke jambo ili Mungu atimize siku 16 hizi. Amen. Sasa ukimya una mambo mawili. Mmenielewa au hujanielewa? Maana mtu anaweza amekaa hapa, alafu ananiambia wako anangojea sehemu. Maandiko haya yapimiki, kampelekee nabii wako mwenyewe ataielewa nini ninayozungumza. Anaishi ndani yako ni mkuu kuliko yuko nje. Amen. Sisi hapo tunapotembea ni mchawi proof. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna jini, hakuna jambo la aina yoyote linaweza kugusa wewe. Amen. Kwa maana Biblia inasema atakayegusa wewe anagusa mbone jicho la Mungu. Amen. Na hakuna ulimi utakaoweza kukuhukumu wewe. Sema amina. Kwamba ni mkosa. Hivyo sababu tuelewe. Lakini leo nataka kuelewa nguvu ya kinywa chako. Amen. Mwambie yako iko nguvu kwenye kinywa. Iko nguvu kwenye kinywa. Kuna mtu mmoja mtaneda sana alitaka nabii mmoja.
Inawezekana alipewa taarifa ya uongo
Ili kusema kwamba amechanganyikiwa pepo amefamiwa. Siwezi kusema ametenda dhambi. Kwa maana ndio huko alikwisha vuka miaka nini? Lakini najua inawezekana amepatwa na taarifa fulani ya uchungu. Na ile taarifa ya nini? Ya uchungu ikafuruga nini akili. Ilipofuruga akili ikakaa. Alafu yamletea maumivu, shetani akapata nini? Mlango, lakini sio kama amefanya kosa. Lakini mama huyo akienda kwa vijana ndio, hebu nieleze bwana. Nianze makosa yako ndio kwanza kabla ya mtalie kwanza marafiki zako wote uko wapi? Ujinga mtu. Mwambie yako usirudie darasa. Mungu anachoangalia ni ufahamu wako. Jinsi unavyofanya nini? Kazi. Sasa unakuta mtu anakuja anakuangusha, sema amina. Anasema umemkopesha mtu akikuangusha, umemwamini mchumba wako akakubonolea, ndio kweli, nimeachwa na mchumba wangu, ndio kweli, kuna maneno ameletea kunitukana na kunivunja moyo, lakini nitainuka mimi tena. Amina. Kwa kama mchumba alitokea mimi nalikuwa hapo. Amina. Sema amina. Mimi nilikuwepo, sema amina. Ndio ndoa ilifuata baadaye. Kama biashara yangu ilianguka, mimi nilikuwapo. Hivyo nitainuka tena. Mekuisha tumaini langu limeisha. Tumaini wewe na hilo tumaini alitangulia kuwepo nani? Mungu anataka wewe, watoto wako na wajukuu zako
Mungu akulinde. Amen. Sasa kuna wakati anaweza kutokea mtu amekuangusha, mwingine ni mpendwa, ukampa hela akakuangusha. Haki zako umekwisha. Tamka mwenyewe nitainuka tena. Amen. Amekuwa baba amekuangalia hivi anakupa zawadi na watoto wote wale nini? Ni zawadi. Wote nakupa nini ya watoto nini? Zawadi. Nenda nao. Zawadi nimekupa. Amekuwa tumechoka kabisa, unabeba watoto. Unakonda sio kwa sababu ya nini? Unakonda kwa sababu ya mawazo. Mwili umechunika, mafuta yote yanaondoka. Tamka nitainuka tena. Amen. Jamaa ametoroka, amekuwa peke yako miaka 10 na kitu. Miaka 5, miaka 6. Amen. Sipingi kama unavyosema atarudi. Lakini kabla ya kurudi lazima aende atasa. Lazima tengeza nyimbo kwenye nyumba. Huyu asemi Bwana, anasema nani mboya? Hapo mboya anasema sio Bwana. Unaweza kadhalika kutia baraka kama umeingiza nyimbo ndani. Mekaa kimya. Nimevuruga maombi ya jioni, nasema amen. Kwa sababu Mungu yeye anaelewa unatoka wapi, unakwenda wapi. Hiyo miaka 7 alikuwa anafanya nini? Wewe una blessing tu. Unapima. Wewe unaishi kwa sababu ya kuabudu. Unaishi kwa sababu watoto wako waweza kumjua Jehova. Amen. Sasa nitainuka tena. Nitainuka tena. Umenyaragazwa na ukaachwa kwenye hali ngumu, ukaachwa kwenye hali nini nzito. Una mbele kwa nyuma, mama acha kulia, ingia kwenye ujasiriamali. Utaokota Tanzanite kama mchezo. Unataka kwenda kwa uzoefu tu
usiku unakana unaye chimwa na nani umetoa leo. Alafu nenda unajikunja mpaka unakuwa kama mwanamke kwa kubembeleza kwa jina. Wakati wewe ni mwanaume. Sauti yako inaeleweka kabisa. Ukikaa mbali amjambe zimei. Wakati unajiki, "Ana Maria ni mwanamke." Basi kwa mwanaume mpewa na makofi. Nimekupa mafundisho ya kiutu nini? Uzima. Kama unataka ule mchezo tu sijui pokea mafuta, ukameleke ukameleke na kuchomolewa ngoma kwako. Lakini nimekupa mafundisho kiutu uzima. Haya mafundisho ya Lion. Hii ni mafundisho ya Lion. Lion ndo amesema yeye, sema huu. Luka tetetetetete. Lion ndo na kachi ya mti. Wanapenda point hapo anatikisa kichwa nini? Anatikisa. Anasema hiyo sawa kabisa. Anapandisha. Shuka lake. Anakwenda ngoma imeisha. Na namuomba Mungu kuanzia Januari mosi mafundisho ya kuenda ni ya malai kwenda. Amen. Unapata kitu ambacho kinaeleweka. Sio mtu anakupa kamseli kamoja anakubana sehemu fanya hivi fanya no. Wewe unahitaji kitu endelevu. Sasa mimi nataka utamke. Amen. Tamka. Alafu mimi nitaomba ombi moja litakuwa na neema ya ajabu sana. Msaa. Nimemwona dada yangu. Sio nimeona hapo. Mimi nikimbariki huyu dada. Na kutamka ukabarikiwe na kuinuliwa. Na mimi ndiye mchungaji nini? Wapi? Hawezi kutokea mtume au nabii yoyote sehemu fulani akamlani yule dada aingie hapo. Kwa maana Mungu ana utaratibu. Wazungu wanaita kingdom order. Sasa akitokea mtu yote mtaani, anakuambia lete hela na kulaani ndio fix. Kwa maana Mungu ana vituo. Ni kama hivi unaona vituo vya polisi, kuna Sandawari, kuna Central, kuna Bauda, kuna wapi? Polisi wa Bauda hawezi kwenda mianzini kukamata mtu. Lazima kama anaenda mianzini, atakwenda mpaka kufika wapi? Mianzini, alafu atapiga saluti ndio askari wa mianzini ataenda mkamate yule, akishamkamata anamkabidhi yeye kumpeleka huko Bauda. Hiyo ni order. Hawezi kutoka askari ya Arusha aende kukamata mtu Dar es Salaam. Atatoka hapo na barua maalum, atafika Dar es Salaam, ataonana na OCD, atatoa ile arresting warrant. Alafu OCD atampa askari, wataenda kukamata yule mtu, ndio anamuingiza kwenye basi, anakuja naye wapi? Makanisa mwende utaratibu kabisa. Hivi leo mzani anaweza katokea mtumishi wa huduma yote akakulani wewe? Labda yote ile Mungu aweze kaikubali, wakishusha labda inakuja hapa. Ikija hapa ni kigoma, ngome ni simama. Kwa maana yule hayuko kwenye imani yako. Sijui wewe ufafanuzi umeutoa vizuri hapo. Hayuko. Juzi Dar es Salaam kukona mtumishi mmoja mkubwa anaheshimika sana. Akakutana na mshirika mmoja ambaye mshirika nimemtunza na kumlea kwa zaidi ya miaka 8. Amepita kwenye matatizo mengi lakini Bwana akamsaidia na Mungu amemuinua kipesa vibaya nini? Sana. Lakini kwa hasira zake za kijinga tu siku moja alikorofishana na waumini fulani, akajikuta ameondoka akaenda chini ya huyo nani? Nabii kutafuta nafuu. Ugomvi wako unaweza kujitumbukiza. Baadaye akanyaga na mkojo unakanyaga nini? Mama. Alipofika ile wiki moja akakaa, akaacha mafungo, ikabidi hapo hapo na apewe cheo cha ghafla. Lakini alipotea tu ile refa, Mungu akaongea nini? Naye akaambia rudi kwa baba yako aliyekulea na kukutunza. Kwa maana nimewekeza kitu pale uweze kupandishwa. Ndio akamwambia wale pamoja na yote haya na kule nimeuzika, lakini baada mafundisho kule ni kidogo narudi. Akasimama yule mtumishi akasema ninakushushia laana. Kwa maana mimi ni mkubwa kuliko yule. Lakini kwa sababu ile dada ameyapokea mafundisho naelewa, akamwambia mtumishi, kwa neno hilo nimegundua wewe ni pepo. Pamoja ni mtu mkubwa sasa, kwa neno hilo ni pepo. Basi leo anaishushe kwa
nimalize magoya alafu ndio uje kwapa. Ndio maana kama nilikuwa na kutisha tu najua mzee wewe umeshika namba mbaya sema mimi. Watu tuko kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukulani wewe sema mimi. Mimi na kwa ndio maana sema lani yote sina sababu mzuri mzuri. Nika toke mtu umemlima chai nina kulani usije never. Nataka
nisimame katika hayo uliyotamka. Wewe unatakiwa kuishi. Hata kama una mtu ambaye ulimwamini akakuangusha, unatakiwa kuishi. Hebu sema ee Mungu. Tamko langu. Nimeliweka wazi. Mbele zako. Na ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo. Sitakufa. Nitaishi. Na nitatangaza wewe Bwana. Nitainuka tena. Mbaka